Na daktari, kauli za kina mama hao wakizungumzia kuhusiana na dawa za kupanga uzazi na madhara yake. Wewe kwa mtazamo wako umekaa katika taaluma hii kwa muda mrefu, ukiangalia madhara yake na faida zake, zipi ziko sawa? Nafikiri faida ni zaidi. Mm. Faida ni zaidi kwa sababu vile ambavyo nafikiri kuna mtazamaji mmoja ambaye alikuwa anazungumzia kuhusu kupata watoto, lakini watoto, namba ya watoto ambao unaweza kuwahudumia, kuwalipia shule, karo ya shule, kuwalisha vizuri, kuwavisha vizuri na kadhalika. Lakini wanasema kila mtoto anakuja na sahani yake, daktari. Sasa hiyo sahani mbona tuioni? Hiyo sahani ni wewe ambaye una. Lakini ni kweli, sidhani kama kuna mama ambaye amekaa na watoto anyway. Siwezi kuzungumza manake kila mtu anajipangia mwenyewe. Anajipangia mwenyewe. Mm-hmm. Yeah. Hai, tuendelee hapa na kwa muktasari, daktari. Sana sana hii rosary. Sijui kama kuna wengine ambao wanataka kutoa ujinga kama mimi, manake ndio mara ya kwanza naiona na sijui ni kitu ambacho naweza kununua nikaenda nacho nyumbani nikawa natumia mpaka nije hospitali ndio kiweze kutumika. Hiyo nafikiri tunaweza kutafuta mahali ambapo naweza ukakipata. Mm-hmm. Kile ambacho ningelipenda kuangazia kidogo tu ni implant, ama not implant. Mimi manake watu wengi wamelalama hapa. Yeah. Mwingine anasema kwamba mke wake aliwekewa implant na sasa inasemekana imepotea kwa mwili, je, ina madhara? Kwa kawaida hatutaki ipotee. Na ikiwa kuna unahisika kwamba imepotea, tunaweza tukafanya scan, tunaweza tukafanya x-ray hata MRI. Mm-hmm. Na tukifanya MRI tutaiona mahali iko na tunaweza tukaitoa. Mm-hmm. Sawa sawa. Mm-hmm. Kwa hivyo hii ni njia moja ya kupanga uzazi, kwamba tunakuwekea implant, hiyo tunaweka hapa kwenye mkono. Mm-hmm. Ule mkono ambao haufanyi kazi sana, ikiwa ni mtu unatumia mkono wa kulia sana, kwa hivyo tunaweka kwa mkono wa kushoto. Njia zingine ambazo tunaweza tukatumia ambazo sikuweza kupata ni kama kutumia, kuna vitu ambazo tunaita spermicides. Mm-hmm. Ambavyo tunaingiza, mama anaweza kuingiza kwenye uke na huwa zinaua zile mbegu. Mm. Kuna vingine maito wanaitwa cervical cups, tunaiweka ni kama kikombe. Mm-hmm. Kinaenda kinafunika kile njia ya uzazi. Kwa hivyo mbegu haziwezi kufanya nini, haziwezi kupenya na kuingia kwenye kizazi. Mm-hmm. Tumezungumzia kuhusu vasectomy. Vile ambavyo wanaume wanaweza kafanyiwa vasectomy, kina dada pia tunaweza tukafanya kitu ambacho tunaita bilateral tubal ligation, ama kukata ile mirija. Sawa, daktari, kabla ya kwenda kukata mirija, manake hilo ni swala na ni mada ya kivyake hiyo. Mwanamke kwa sasa nimetosheka na watoto nikatwe mirija, hilo ni swala ambalo linahitaji mada yetu hii leo, tukiangazia njia za kuzuia mimba hususan kwa wale ambao wanataka kupanga uzazi. Daktari ametuonyesha baadhi ya njia na bado chache tu atueleze vile zinavyofanya kazi. Nitakurudisha nyuma daktari kidogo kuhusiana na hii ya kuweka kwenye mkono. Manake ndio mada yetu, naona watu wengi wanalalamika na hiyo. Huu Vicky anasema yuko Kahawa West, anasema ametumia hiyo family planning ya mkono kwa miaka 5 lakini ashaitoa. Yeah. Na ametafuta mtoto wa pili kwa miaka 8 sasa hajapata, shida ni nini? Swali lake linafungamana na wengi ambao wanasema baada ya kutumia dawa za kupanga uzazi wanakawia sana kupata watoto wakati wanapotamani. Tatizo huwa linakuwa wapi? Nafikiri kuna vitu viwili hapa. Kitu cha kwanza ni kupanga uzazi, na kitu cha pili ni kujaribu kupata mtoto baada ya kutumia njia za kupanga uzazi. Kuna watu ambao wanafikiria kwamba ukitumia njia za kupanga uzazi zinaadharisha kupata mimba baadaye, lakini sio hivyo. Huyu ambaye amezungumzia kuhusu kutumia hiyo implant miaka 5 alafu miaka 8 baadaye hajapata mtoto mwingine. Sababu zinaweza zikawa tofauti na ni nyingi tu. Kwa mfano, yeye ana umri gani? Kwa maana ikiwa alitumia kwa miaka 5 alafu miaka 8 imepita, hiyo ni 15. Hiyo miaka 13. Na ikiwa alipata mtoto akiwa na tuseme akiwa na miaka 20, 22, kwa hivyo unaweza ukawa kwa kadiria tu anaweza kawa miaka kama 30, 35, 37. Kwa hivyo miaka inaweza ikawa ni sababu moja. Cha pili, huenda ikawa ile ile mirija fallopian tubes imezibika na hajui. Huenda ikawa kuna shida kwa upande wa mumewe,
kwamba zile mbegu zake either hazipo ama sio nyingi ama hazifanyi kazi vile ambavyo zinatakiwa kufanya. Kwa hivyo inaweza ikawa ni sababu nyingine. Huenda ikawa kuna sababu zingine kama akiwa na mfano na na uvimbe katika kizazi, kinaweza kikasababisha kwamba asipate mtoto. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho unasema kwamba alitumia madawa au njia za kupanga uzazi na sasa miaka minane imepita, kwa hivyo kile ambacho kinafanya asipate mtoto ni njia za kupanga uzazi. Na pia inasemekana kwamba hali yako ya kisaikolojia pia inaathiri zaidi. Alafu pia vile ambavyo tunakula, vitu ambavyo tunakula, vinywaji ambavyo tunavitumia na vitu vingine. Kwa hivyo pia magonjwa pia. Kwa hivyo hatujui hasa aende akafanyia uchunguzi liko wapi. Daktari, kuna wengine wanasema nikitumia ina fulani ya kupanga uzazi na nenepa sana, mwingine anasema anakonda, mwingine anasema anapata hedhi nyingi. Tatizo liko wapi? Inategemea sasa. Ndio maana tuna hizi njia zote, kwa maana hakuna njia moja ambayo inaweza kufanya nini ikawa sahihi kila mtu. Ndio maana kuna wengine wanatumia tembe, wengine wanatumia coil, wengine wanatumia implant, wengine wanatumia patch na kadhalika. Na hawa ambao wanasema kwamba wakitumia aina fulani ya njia ya kupanga uzazi wananenepa, kwa kawaida huwa ni kutumia hizi hormones, hivi vichocheo. Kuna kichocheo fulani ambacho hakiruhusu maji kutoka mwilini. Kinafanya maji yanabaki wapi? Kwenye mwili. Sasa wakitumia baada ya kama miezi miwili mitatu hivi, unaona ni kama anaanza kufanya nini? Kufura. Ni kwa sababu maji yanabaki mwilini. Sasa mtu akae na dawa ya kutumia ya kupanga uzazi kwa muda gani ajue kwamba hii ni sahihi kwake kiafya? Ikiwa pengine ni mtu anayekonda sana, analalamika kukonda, analalamika kuumwa, ni kipindi kipi ambacho mtu, yani kama waweka hii dawa katika majaribio, baada ya hapo atafute ushauri? Kwa kawaida huwa kama miezi, kutoka miezi mitatu mpaka mwaka mmoja. Kwa maana miezi mitatu huwa ni ile tu kwanza mwili haujazoea. Kwa hivyo tuache mwili uzoee. Ikiwa baada ya miezi sita unakuta kwamba yale madhara, kwa mfano unapata hedhi ama hedhi zinakuwa ni nyingi, ama unakuta kichwa kinakuuma, ama unasikia kuna uchungu wa tumbo, ama una kama ni kama unataka kutapika and so on, na imechukua muda miezi sita, ni afadhali uache uende ukatafute njia nyingine. Sawa, daktari, muda wetu umekamilika na hujatueleza. Mwelekezi wangu Karo pia ananiambia hii tasbihi rozari kazi yake ni nini, tueleze. Sasa hii ni njia ambayo ni ya very straightforward. Unaona hapa mahali ambapo tumeanzia. Hii nyekundu. Hii inamaanisha siku ya kwanza ya hedhi. Na hapa kuna kidude, kuna kama kamviringo hivi. Sasa ikiwa siku ya kwanza ya hedhi imeanzia hapo, kila siku ambayo una hedhi unasukuma haka plastic kablada kanasongea hapo. Unaona siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, kwa mfano ikiwa una hedhi siku nne, siku ya nne. Sawa. Kwa hivyo hedhi zimeisha. Sawa. Kwa hivyo hizi ambazo zimebakia, hizi tatu ambazo zenye rangi ya brown, hizi unaweza kufanya mapenzi, hamna shida. Hakuna uwezekano, uko salama. Hizi nyeupe uwezi kufanya mapenzi, kuna uwezekano wa kupata mimba. Daktari, hebu kidogo. Hapa ni siku ya kwanza. Hapa ni siku ya kwanza. Ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Maana kuna wengine wanakwenda mpaka siku sita. Ina maana sasa baada ya siku ya sita utakuwa na siku moja tu ya kuwa salama. Siku moja. Baada ya hapo kunakuwa na ukame. Hizo siku zikishapita, unaweza tena kuanza kufanya nini? Unaweza kuanza. Unahesabu hizo siku nyingine. Unahesabu hizo siku zingine. Sawa. Na hapa damu inatakiwa, hedhi pia inatakiwa ianzie hapa. Sawa. Ikiwa hedhi itapitisha hapa, inaoneshana inamaanisha kwamba ule mviringo wako cycle inazidisha siku 26. Sawa. Daktari wauliza ya uzo wapi? Wanawake wanaonekana wameipenda. Manake naona hii itakuwa ni rahisi, haikuongezei hormones, haikufanyia, haina madhara yoyote. Lakini ubaya wake ni kwamba sio kila mwanamke ule mviringo wake una siku 26. Kuna wengine ambao wana mviringo nini, mzunguko wa siku 40. Au hedhi zinakuja baada ya miezi miwili. Kwa hivyo hii haiwezi kukusaidia sana. Inaweza kutatiza. Sasa ulikuwa watueleza, ikifika katika hizi ambazo ni za brown tena uko salama. Uko salama. Mpaka ikifika hapo ambapo hedhi inatakiwa ianze. Ikiwa itapita, kwa hivyo inamaanisha mzunguko wako umepitisha siku 26. Kwa hivyo tunarudi tena mahali ambapo tulianzia. Sasa ikiwa imeanza hapo, hichi kidude unakirudisha huko. Ikiwa imeanza unarudisha hapa, sasa unaanza kuhesabu tena. Unaanza kuhesabia upande huo. Okay.
na inauzwa wapi hujatujibu. Sasa hapa sijui mahali ambapo mnaweza kupata kwa maana itulitoa. Hii ni ya kufundisha. Ni ya kufundishia pekee. Maana sasa mnatufundisha mtu kiwa kama hiyo nayo nyumbani inakuwa rahisi kutumia. Inakuwa rahisi ikiwa mzunguko wako una siku kama 28, 29, 30 hiyo ni sawa. Lakini kuna kina dada wengine ambao mzunguko unakuwa periods zinakuwa haziji kila mwezi. Huwa zinaruka wakati mwingine, kwa hivyo inakuwa ni vigumu kutumia. Haya, sawa sawa daktari, basi kauli ya mwisho pengine kuhusiana na hili, kina mama wengi wanalalamika hapa, inakuwaje mtu anapata mimba wakati anatumia dawa za kupanga uzazi, mwingine analalamika maumivu, mwingine anasema kwamba njia hii hainifai na hivi na hivi. Kauli ya mwisho ya kumalizia. Kauli ya mwisho ni kwamba njia za kupanga uzazi ni nzuri, zinasaidia kupanga, sio kuzuia. Hatutaki kuzuia. Lakini ikiwa unataka kuzuia, pia unaweza ukatumia. Hizi ni ukiwa umezaa, pia ikiwa umezaa alafu unanyonyesha pia. Hiyo ni njia moja ya kupanga uzazi pia. Kuna mwingine anasema ameandika hapa kwamba yeye alikuwa ameambiwa kwamba akiwa ananyonyesha exclusive katika miezi sita hatopata mimba, lakini alikuja akapata mimba. Inatokea vipi? Pia inawezekana. Kwa maana vile ambavyo nilizungumzia hapo awali, hamna njia ambayo yuko 100% guaranteed. Sawa sawa. Lakini sasa ule uwezekano unakuwa ni mdogo. Okay. Sasa kwa hivyo ushauri wako, nadhani ushauri wangu ni kwamba njia tuko nazo nyingi. Na hizi njia mwanamke anaweza kapata njia yake ambayo inaweza kumfanya nini, inaweza kumfaa na kumpendeza. Na hizi njia ni nzuri kwa sababu zinatusaidia kupanga. Maana kupata mtoto mmoja alafu mwingine baada ya miezi mwaka mmoja alafu mwingine baada, inakuwa ni vigumu kuwalisha, kuwavisha na kadhalika. Na madawa ambayo mengine ambayo tunatumia hapa sio exclusively ya kupanga uzazi, tunaweza kuyatumia katika njia tofauti. Ikiwa hedhi ni nzito, zina uchungu, ikiwa zinatoka na vibonge, tunaweza tukatumia. Sawa sawa. Na nafikiri la muhimu zaidi ni kwamba iwapo utakuwa umeamua kwamba unataka kutumia njia hizi, hakikisha kwamba unakwenda kwa mtaalamu wa afya, daktari, ili uweze kufanyiwa uchunguzi, uambiwe ni ipi ambayo inakufaa, ili tuepuke zile dhana na lalama za sayo kwamba dawa hii hainifai, dawa hii hainifai. Mtazamaji, basi kufia hapo hatuna la kuongezea ila kusema asante sana kwa muda wako ambao umetumia kutizama mada yetu, na pia mchango wenu kwa namna moja au nyingine. Wengine wote mlotuma maswali, na hakika kwamba mmeweza kunufaika kwa namna moja au nyingine. Tunamalizia hapo.